Osho. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Mbe haraka. Ianze ingine huko kwa Mumbi, lakini ianze ingine hapa Boyman. Ndio ikutane kule katikati. Vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Nyandarua mko tayari? Nyinyi vijana wa Nyandarua mko tayari? Nataka mpango ya housing pale mtaona leo pale Olkalau. Tayari tuko na vijana 500 wanafanya kazi kwa site moja pale Olkalau. Na ni kuanza inaanza. Baada ya mwezi moja ama mwezi mbili vijana watakuwa wanafanya kazi pale ni 1,500. Rorok. Na zile zingine manyumba 5,000. Vijana 12,000 watakuwa kazini hapa Nyandarua. Neguo. Le. Wale wanasema iendelee hivi nione kwa una ICT hub na serikali tutaleta kompyuta. Tuko na deputy governor wetu jameni. Sindio? DG. Na tuko na then they are ongoing as we talk. Now, we come to where we are today. We are at Boyman here. Okay. Tunamuona mheshimiwa rais basi amefungua. Gelegele barabara ndio hiyo sasa ishara ya kwamba imefunguliwa. Imezinduliwa. Barabara hii ilikuwa imewasumbua wananchi sana. Viongozi wa sehemu hii walikuwa wamenitumia picha nyingi, hata wananchi wengine walitaka kupanda viazi kwa barabara. Lakini mheshimiwa rais, kwa sababu tuko kwa kazi yako, tukasema kwamba huyu contractor si vizuri abaki tu kwa sehemu ile nyingine, la ni afadhali pia akuja waanzie upande huu wa Boyman akielekeza kilomita 18 iende sehemu ile. Tumekubaliana pia na tumeweka mpango ya kuhakikisha kwamba contractor hawezi ondoka kwa site mpaka kazi iishe. Hata kama atakuwa na challenge yoyote ya pesa, tumekubaliana na yeye jinsi ambavyo tutaweka pesa pale na hapa ili hakikisha amesukuma barabara ifike mbele. Mheshimiwa rais, tunakushukuru kwa sababu sisi kama idara ya barabara tumekuwa tukivumilia kwa mwaka moja kwa sababu ya ile shida tulipata katika serikali. Na kwa mpango wako sasa umeturudisha kasini kwa kututafutia pesa ya kusaidia wananchi hawa. Wewe umezunguka dunia mzima kwa safari zingine, mimi nilikuwa na wewe na niliona jinsi ambavyo unatetea nchi yako na jinsi ambavyo umetafutia marafiki nchi yako mheshimiwa rais. Hiyo ndio imeweza kuturudisha sisi katika njia ya kuendelea kujenga miundo msingi yetu. Osho. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Mbe haraka. Ianze ingine huko kwa Mumbi, lakini ianze ingine hapa Boyman. Ndio ikutane kule katikati. Vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Nyandarua mko tayari? Nyinyi vijana wa Nyandarua mko tayari? Nataka mpango ya housing
pale mutaona leo, pale Olkalau, tayari tuko na vijana 500 wanafanya kazi kwa site moja pale Olkalau. Na ni kuanza inaanza. Baada ya mwezi moja ama mwezi mbili, vijana watakuwa wanafanya kazi pale ni 1,500. Rorok. Na zile zingine manyumba 5,000. Vijana 12,000 watakuwa kazini hapa Nyandarua. Neguo. Le. Wale wanasema yendelee hebu nione kwa. Una ICT hub. Na serikali tutaleta kompyuta. Tuko na deputy governor wetu jameni. Sindio? DG. Na tuko na